kuna lisiloweze kana kwa Mungu Baba. Hakuna lisiloweze kana kwa Mungu Baba. Usawa sawa na mapenzi yake utapewa. Usawa sawa na mapenzi yake utapewa. Hakuna ndugu, hakuna dada, oh, sawa sawa na mapenzi yake, oh, ukiomba lolote, sawa sawa na mapenzi yake, oh, ukiomba baraka, sawa sawa na mapenzi yake, wewe ukiomba kujazwa, sawa sawa na mapenzi yake. Ndugu ukiomba furaha, sawa sawa na mapenzi yako. Oh, hakuna ndugu, ni jambo gani ukiomba lolote kwake, ukiomba kuponywa. Wewe ukiomba ushindi, Mungu ukiomba kujaza, hakuna lisilowezekana kwa Mungu Abraham. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana Yesu. O sawa sawa na mapenzi yake utapewa. O sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Hakuna dada, kana kwa Mungu ni jambo gani? Oh, leo ukiomba lolote na mapenzi yake, wewe ukiomba lolote na mapenzi yake, leo ukiomba ushindi sawa sawa na mapenzi yake. Ndugu ukiomba baraka, sawa sawa na mapenzi yake. Wokovu kwa watoto, sawa sawa na mapenzi yake. Wokovu kwa ndugu zako, sawa sawa na mapenzi. Jaze Bwana makofi ya furaha ndugu yangu dada. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu Abraham. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wa Malaki. O sawa sawa na mapenzi yake utapewa. O sawa sawa na mapenzi yake. Ndugu hakuna jambo, dada,
na kujazwa sawa na mapenzi yake. Leo ukiomba ushindi sawa na mapenzi yake. Leo ukiomba kazi sawa na mapenzi yake. Ndugu ukiomba baraka sawa na mapenzi yake. Dada ukiomba mume sawa na mapenzi yake. Ndugu ukiomba mke sawa na mapenzi yake. Leo ukitaka uwepo sawa na mapenzi yake. Iba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo wezekana kwa Mungu. Ukiomba lolote sawa na mapenzi yake. Wewe ukiomba lolote na mapenzi yake. Oh, ukiomba lolote na mapenzi yake. Wewe ukitaka afya, ukitaka amani na mapenzi yake. Ndugu ukiomba baraka sawa na mapenzi yake. Hadi utukufu, imani hadi na imani, ufunuo hadi ufunuo, nisaidie Bwana wangu utukufu. Bwana imani, ufunuo, onisaidie utukufu. Bwana imani, ufunuo, oh.
kuwa nao Bwana, hapo nitaweza kuwapenda ndugu zangu, nisaidie Bwana wangu, nipe ile imani yako aliyokuwa nayo Bwana, hapo nitaweza kuamini neno lako, nisaidie Bwana wangu, nipe ile imani yako aliyokuwa nayo Bwana, hapo nitaweza kuamini neno lako, nisaidie Bwana wangu, nipe ule upendo wako aliyokuwa nao Bwana, hapo nitaweza kuwapenda ndugu zangu, nisaidie Bwana wangu, nipe ule upendo wako aliyokuwa nao Bwana, hapo nitaweza kuwa atadu zangu, nisaidie Bwana wangu. Bwana twasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, nasema asante, oh, nasema asante, Bwana nasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na hakuna Mungu, oh, hakuna, naomba tusimame ndugu yangu dada, oh, hakuna kama wewe, ewe Mungu, oh, hakuna Mungu, oh, hakuna Mungu, oh, hakuna kwa ukombozi na kwa wokovu wake wa ajabu.
huruma zake na msamaha wake wa ajabu kwetu. Amina. Asante Bwana. Tuombe. Mpendwa Bwana Yesu Kristo. Asante kwa majaliwa haya ya kuwa katika nyumba yako ya ibada. Umetupa ibada za kipekee. Kwa kuwa hata hivyo sisi ni watu wa kipekee. Umetupa ibada za tofauti na ulimwengu. Umetupa huduma za tofauti na ulimwengu. Baba, huduma zisizoenda seminari. Huduma zilizokutana na nguzo ya moto. Baba, je, seminari ingejua nini kuhusu zile ngurumo saba? Kwa kuwa zile ngurumo saba Yohana kaandike, ukamwambia siandike. Ni mpaka siku za malaika wa saba ndipo hizo siri za hizo ngurumo saba zitakapojulikana. Baba, umetupa huduma iliyokutana na hiyo nguzo ya moto. Huduma kama ya Paulo wakati akienda Damaski akakutana na ile nguzo ya moto. Kisha Paulo akaenda Uarabuni na aliporudi akawa anahubiri yale yale ambao wakina Petro waliokuwa na wewe ndio aliokuwa anahubiri. Kumbe nguzo ya moto ina shule. Tunakushukuru Bwana. Baba, kwa kuwa nguzo ya moto ndio imefunua zile siri za zile ngurumo saba, tuna haki ya kutembea vifua mbele. Kwa kuwa yale manabii waliotaka kuyajua sisi pamoja na hali zetu duni, lakini umetujalia kuyajua. Tunasema jina lako libarikiwe. Baba, tunakukaribisha katika mimbara hii asubuhi ya leo. Njoo unenee kundi hili, wana haja ya kukusikia, wana haja kukutana na wewe, wana haja kupata mguso kutoka kwako. Tunaomba usitupite asubuhi ya leo. Tunakupenda. Shuka sasa, nena na watu hawa kwa kuwa wana haja kusikia kutoka kwako. Tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Haja zetu zote tunaziweka katika madhabahu hii. Kutane na haja ya kila mmoja wetu. Tunapotoka katika malango haya tuseme hakika Bwana amesema na mimi. Tunajiachilia mikononi mwako kwa kuwa tunaomba na kushukuru ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Amen.